Naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua ametaka rais William Ruto kuwapunguzia Wakenya ushuru. Akizungumza kwenye hafla ya maombi kwenye kanisa moja, Gachagua amemtaka Ruto kuwaheshimu viongozi wa kidini, akionekana kurejelea matamshi ya rais Ruto iliyoonekana kuwasuta viongozi wa kidini waliosema kuwa serikali yake imewafeli Wakenya. Mimi sina stress, mimi nimerelax vizuri sana, si ndio? Sasa hakuna mtu analaumu kwa ile shida iko Kenya. Wengine walaumiwe wajibu. Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta, president wetu, jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio. Wacha wale wanaendesha wafanye nini? Lakini waheshimu viongozi wetu wa kidini. Let us see and wait and see how things are going. Kama Rigathi Gachagua ndio alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu, simpunguze sasa vile ametoka. Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Edi alikuwa amesimamisha, simumalize. Si ndio? These things, you know Kenyans are very intelligent people. Mheshimiwa Naibu wa Rais, that is a quality that I want to assure you has inspired generations and generations. Mimi ningependa kuomba leo mnaweza kuwa mmefaulu kumtoa kama naibu wa rais. Ningependa kuomba wale ambao